Praise be the name of the Lord. Today we have the Lord's table. But I want to teach you something about the Lord's table. About the blood and the bread once again. But I want us to look at the book of Romans chapter 5. Verses 9. The Bible says like this, since we have now been justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I want to teach about the blood of Jesus. Nataka kufundisha kuhusu damu ya Yesu. My theme today or my message is lying on two words of God. Na ujumbe wangu unalenga vifungu viwili vya neno la Mungu. Or my message today is lying on number one, on justification. Ujumbe wangu leo unalenga kufanyika haki. And number two, redemption. Na jambo la pili, ukombozi. I want to talk about to be justified. Nataka kuzungumzia kuhusu kuhesabiwa haki. And then to be redeemed. Na kisha kukombolewa. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I want to talk about being justified. Nataka kuzungumzia kuhusu kuhesabiwa haki. What can make a man to be justified? Nini kinaweza kufanya mtu kuhesabiwa haki? And this is what Paul was teaching. Na hivi ndivyo Paulo alikuwa akifundisha. Since we have now been justified by his blood, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, how much more shall we be saved from God's wrath through him? Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. I want you to see two things. Nataka uyaone mambo haya mawili. Christ is the one who brings us justification in the lives of a believer. Ya kwamba ni Kristo aletaye kuhesabiwa haki katika maisha ya mwanadamu. He is the one who made us to be justified. Ni yeye alisababisha sisi kuhesabiwa haki. Number two, I want you to understand. Jambo la pili nataka uyaone. That the blood of Jesus, ya kwamba damu ya Yesu, is the one that also made us to be justified. Hiyo inayotufanya tuhesabiwe haki. Jesus himself, Yesu binafsi, made us to be justified. Alitufanya tuhesabiwe haki. Through his blood, kupitia damu yake. So the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, has power, inao uwezo, make us to be justified. Kutufanya kuhesabiwa haki. There's nothing else can make you to be justified in the kingdom of God. Hakuna chochote chaweza kukupa haki katika ufalme wa Mungu. That's why today I'm talking about justification. Ndio maana leo hii ninazungumzia kuhesabiwa haki. Since we have now been justified by his blood, basi kwa kuwa sasa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa damu yake, how much more shall we be saved from God's wrath through him? Ni kiasi kipi zaidi tutaweza kuokolewa kupitia yeye? The only thing that can make us be saved from God's wrath is Jesus. Kwa hiyo jambo la pekee linaloweza kutuokoa kutokana na ghadhabu yake Bwana ni Yesu. And also through his blood. Na pia kupitia damu yake. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu. So there's power. Kwa hiyo kuna uwezo. Christ himself. Katika Kristo yeye. Power. Na pia kuna uwezo. His blood. Katika damu yake. That is shed upon the cross in Calvary. Ambaye alimwaga pale Calvary msalabani. The blood of Jesus. Damu yake Yesu. Brings redemption in the life of believers. Yaleta ukombozi katika maisha ya Kristo. I wanted you to understand. Ninataka uelewe. The blood of Jesus. Damu yake Yesu. Makes us to be justified. Inatufanya tuwe wenye haki. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. If it weren't the blood of Jesus Christ, iwapo sio damu ya Yesu, we could have not been who we are today. Basi hatungekuwa hapa jinsi tulivyo leo. We could have not been justified. Hatungekuwa tumehesabiwa haki. To become the children of God. Kufanyika wana wake Mungu. So the blood of Jesus, kwa hivyo damu ya Yesu, acts like a bridge. Inafanyika kama daraja. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The blood of Jesus, damu ya Yesu, acts like a bridge. Inafanya kazi kama daraja. To make us cross over. Kutufanya tuvuke. Being justified. Tukihesabiwa haki. And to escape the wrath of God. Na kuepuka ghadhabu ya Mungu. Through Jesus Christ. Kupitia Kristo Bwana. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The blood of Jesus, damu ya Yesu, works as a bridge. Inafanya kazi kama daraja. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It works like a bridge. Inafanya life for believers. Kama daraja katika maisha ya waumini. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That's what the Bible says. Na ndio maana Biblia inasema, we have been justified by his blood. Tumehesabiwa haki kwa damu yake. And how much
Na basi zaidi, shall we be saved tutaokolewa from God's wrath kutokana na ghadhabu ya Mungu. I want you to understand two things. Nataka uelewe mambo mawili. Jesus himself has power, anao uwezo wa kutuokoa from God's wrath kutokana na ghadhabu ya Mungu. Damu yake shed upon the cross of Calvary aliyomwaga msalabani Calvary has power, ina uwezo salvages wa kutuokoa from God's wrath kutokana na ghadhabu ya Mungu. Hata leo our sins, dhambi zetu been cleansed by the power of the blood of Jesus. The blood of Jesus Christ cleanses our sins and make us to be justified and make us to be righteous and made us to be accepted to be the children of the kingdom of God. So the blood of Jesus Christ has power to deliver you, has power to redeem you, has power to justify you, to make you kufanya wewe true child of God, kuwa mwana halisi wa blood of Jesus. Damu ya Yesu has brought justification in your life, imeleta kuhesabiwa haki, has made me who I am today, imenifanya niwe nilivyo leo. Hallelujah, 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 has made you who you are today, imekufanya kuwa jinsi ulivyo leo. Blood of Jesus, damu yake Yesu, and Jesus himself, naye Yesu binafsi. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And I wish, I believe you understanding, ninaamini ya kwamba unaelewa. Since how now, since we have now been justified by his blood, basi zaidi tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake. So he says very clearly, mimi ninasema tukiisha kuhesabiwa, tukiisha kuhesabiwa haki, kuwa haki, umehesabiwa kuwa haki, umehesabiwa kuwa haki ndani ya ufalme wa Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. That's why you are now justified to be who you are. Na ndio maana umehesabiwa haki kuwa jinsi ulivyo. And what does that mean? Na hiyo inamaanisha to be justified, kuhesabiwa haki, is to be made a true son of God, ni kufanyika mwana halisi wa Mungu. To be justified, kuhesabiwa haki, you become a true son of God, unafanyika mwana halisi, a legitimate child of God. Wewe sio mwana haramu, wewe ni mwana halisi through the blood of Jesus, kupitia damu ya Yesu. You have been made now, umefanyika sasa a true heir of the kingdom of God, mrithi halisi wa ufalme wa Mungu. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You have been justified, umehesabiwa haki, through the blood of Jesus, kupitia damu ya Yesu. You are a child of the kingdom of God, umefanyika mwana wa ufalme wa Mungu. You have an inheritance in the kingdom of God, kwa hivyo wewe ni mrithi wa ufalme wa Mungu. So you have a share in that kingdom, una urithi, una sehemu katika ufalme huo. You are a child of that kingdom, wewe ni mwana wa ufalme huo. You have a share in that kingdom, una sehemu. You have a share in the riches of God, una sehemu katika utajiri wa Mungu. Justified to be a true child of God, umehesabiwa kwa haki katika kuwa. So you are a share in that kingdom, kwa hiyo una sehemu. So the wealth that is in that kingdom, kwa hiyo utajiri ulio katika ufalme huo. It is your portion, ni sehemu yako. All is your portion, ni sehemu yako. The wealth in the kingdom of God, utajiri wa ufalme wa Mungu, ni sehemu yako. Because you have been justified, ni sababu umehesabiwa haki, by his blood, kwa damu yake. To be who you are today, kuwa ulivyo leo, become a child of God, na kufanyika mwana wa Mungu, and heir of that kingdom, na mrithi wa ufalme huo. Power kupitia blood of Jesus, damu ya Yesu, has transformed you, imekubadilisha. Where you came from, kutoka ulikotoka, from your generation, kutoka vizazi, past generation, kizazi cha kwanza, and took you to the generation of God, na kupeleka katika vizazi wa Mungu. Through Christ Jesus, kupitia Kristo Yesu, every wrath, kila ghadhabu, that God had laid or planned against you, ambayo Mungu alikuwa ameandaa, because of our sins or our weaknesses, kwa sababu ya udhaifu wetu na dhambi zetu. Through Jesus Christ, kupitia Kristo Yesu, through the blood of Jesus Christ, kwa damu ya Yesu, everything becomes null and void, mambo yote yanakuwa hayapo tena. Every wrath is removed from your ways, kila ghadhabu inaondolewa maishani mwako. Every wrath is driven from your ways, kila hasira inaondolewa from your life, kutoka maisha yako. Because of the blood of Jesus, sababu ya damu ya Yesu, because of Christ himself, kwa ajili ya Yesu. Let me teach you one thing, wacha nikufundishe jambo. Christ was not for us, iwapo Kristo hapo upande wetu, he didn't die for us, iwapo hangekufia, he didn't shed his blood for us, iwapo hakumwaga damu yake kwa ajili yetu. Rafiki zangu, we could have been destroyed long time ago, tungekuwa tumeharibiwa muda mrefu. We could have been alive, hata hatungekuwa hai leo. The blood of Jesus, lakini damu ya Yesu, made to be justified, iliyotufanya kuhesabiwa haki, to become the children of God, kufanyika wana wa Mungu, saved us, ilituokoa. Jesus saved us, Yesu alituokoa. People think, watu wanadhani, salvation, wokovu, is only to say Jesus is my Lord and my Savior, kusema Yesu ni Bwana wangu. No, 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 hapana. That is correct.
confessing. Uko ni kukiri. But there's some action that happens in between. Lakini kuna mambo yalitendeka pale. Jesus comes and takes over your life. Yesu anakuja na kuchukua maisha yako. He saves you from every situation. Anakuokoa kutokana na kila hali. Confess and he saves you. Unakiri anakuokoa. And he saves you. Anakuokoa. If you are going to fall under wrath of God. Iwapo utakuwa chini ya ghadhabu ya Mungu. God saves you. Jesus saves you. Yesu anakuokoa. He drives you out of the wrath. Anakutuondoa. How does he save you from the wrath of God? Anakuokoaje kutokana na ghadhabu ya Mungu? Unajua nini kinafanyika? This man here is God. Mtu huyu hapa ni Mungu. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu. And this man here, na huyu hapa, is a sinner. Ni mwenye dhambi. You know what happens? Unajua nini kinafanyika? When God wants to release wrath upon this man, Mungu anapata hata kuachilia ghadhabu yake. Jesus comes in. Yesu anakuja and saves us from the wrath of God. Na anamuondoa huyu kutoka ghadhabu ya Mungu. Anamuondoa. And because of Jesus, na sababu ya Yesu, God showers his mercies upon Mungu anaachilia rehema zake kwa Yesu. His mercies upon Mungu anaachilia rehema juu yake. Because of Jesus Christ. Sababu ya Yesu. But if it weren't for Christ, kama sio Yesu, you could have been destroyed like yesterday. Ungekuwa umeharibiwa papo hapo. Jesus is everything in our life. Yesu ni kila kitu maishani mwetu. When God stands there, Mungu anaposimama pale. And then when he wants to release wrath against me, anapotaka kuachilia ghadhabu because of my sins, sababu ya dhambi zangu. The way I failed him. Sababu nimejizuia. You know what happens? Unajua nini kinafanyika? Jesus walks in quickly. Yesu anatembea upesi na kuja katikati. Anasimama katikati. And he speaks to the Father. Ananena kwa imani baba. Listen my Father. Sikiza babangu. My blood. Damu yangu. That I shed on the cross in Calvary. Mwaga pale Calvary. In Calvary. Pale Calvary. Just fight this man. Imefunga I just fight this man in my sabia haki mtu huyu. And this man, na mtu huyu, my blood, kupitia damu yangu. I am the head of this kingdom. Mrithi wa ufalme huu. Now, sasa, because of me, kwa sababu yangu, Jesus, drive your wrath away. Achilia ondoa ghadhabu yako. Now Jesus, sasa Yesu, saves you from the wrath of God. Anakuokoa kutokana na ghadhabu ya Mungu. If it weren't for Jesus, iwapo sio Yesu, how many times we sinned before God? Ni mara ngapi tumetenda dhambi mbele ya Mungu? We could have died long time ago. Tungekuwa tumekufa muda mrefu uliopita. But Jesus comes in. Lakini Yesu huingilia kati. As quick as lightning. Upesi kama umeme. Hallelujah. He's so swift. Anakuja upesi. That's what the Bible says. Ndio maana Biblia inasema, we are justified by his blood. Tumehesabiwa haki kwa damu yake. Hallelujah. And saved by him from the wrath of the enemy. Na tumeokolewa ndani yake kutokana na ghadhabu. Praise be the name of the Lord. Amen. So today, by the Lord, I was touching on justification. Ninagusia kuhesabiwa haki. Two topics, justification is the first topic. Ujumbe wangu wa kwanza ni kuhesabiwa haki. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We should be proud. We should be proud. Lazima tujivunie. We should be knowing who we are. Tujue sisi ni kina nani. We should be knowing that through the blood of Jesus, ni tujue kwamba kupitia damu ya Yesu, we have been justified. Tumehesabiwa haki. And through him, na kupitia yeye, we have been saved from the wrath of God. Tumeokolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu. Devil has no power on your life. Ibilisi hana mamlaka juu ya maisha. Devil has no power over your plan. Ibilisi hana mamlaka juu ya mpango wako. Yeye hana uwezo. The ones who are here, with me last night here, waliokuwa pamoja nami chini, devil is powerless. Walitambua kwamba ibilisi hana uwezo. The devil surrendered. Ibilisi kweli aliinua kama yesterday. Because he's powerless. Kwa sababu hana uwezo. The only person with power, mtu pekee aliyenayo, is Jesus. Kristo Yesu. In our life, katika maisha yetu, he can lift you. Anaweza kukuinua from one glory to another glory. Hadi utukufu. He can lift you. Anaweza from poverty to riches. Hadi mautajiri. He can lift you. Anaweza kukuinua from poverty to riches. Hadi utajiri. He can lift you. Anaweza from struggle of life. He can heal you. Anaweza kukuponya. He's a healer. Yeye ni mponyaji. Satan is not a healer. Shetani sio mponyaji. He's a destroyer. Yeye ni mharibifu. Jesus is a healer. Yesu ni mponyaji. Through his blood, kupitia damu yake, we are healed. Umeponywa. Through his stripes, kupitia mapigo yake, we are healed. Tumeponywa. Through his name, kupitia jina lake, we are justified. Tumehesabiwa haki. We are children of God. Kwa wana wa Mungu. The name that's above other names. Jina lililo juu ya majina. The name of Jesus. Jina la Yesu. The name that has power. Jina lililo na nguvu. The name that has made you who you are today. Jina lililokufanya uwe jinsi ulivyo. Jesus Christ. Ni jina la Yesu. And Jesus. Na Yesu. And the name of Jesus. Na jina la Yesu. If did Jesus save this man, ni wapi anamwokoa mtu huyu? And the blood of Jesus Christ
He didn't justify this man like a child of God. He could have been somebody useless. But look the way he is marked. It's because the blood of Jesus has justified Pastor Mudui. And now he's become a child of the kingdom of God. So what happens? Through the blood of Jesus Christ, he's been justified in the name of Jesus. And Jesus himself saves him from every trouble and takes this man to the true righteous man and the heir of the kingdom of God. So what happens in that action? God started such molding him and making him and dressing him with white suit as if he's going to heaven now. You know, heaven, there's no black suit like this one, there's only white suit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We have been justified by the blood of Jesus. And the wrath of God has been destroyed and removed from our lives through Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Because Jesus has power. The Son of God. He stands in the gap on our behalf. For the sake of us. That's why we have been saved. For the sake of us, that's why he takes a step of faith quickly. And the Father, do not destroy this woman. Do not destroy this man. Do not destroy this youth. Though he has sinned before you, Father. Hey, Lord. Father, Baba, remove your wrath. My blood, damu yangu. My blood that shed upon the cross in Calvary. Damu yangu niliyomwaga Calvary. Justified this man. That's why we repent many times. And we are forgiven. Because of Christ. Are you understanding me? We repent. Today I was hearing about repenting here. In the morning. But we do it every Sunday. Lakini tunafanya hivyo kila Jumapili. And we do it every day. Tunafanya hivyo kila siku. Sin. Dhambi, dhambi, dhambi. Because there are sins which are not, you do by not knowing. Kwa sababu kuna dhambi tunazotenda bila kujua. Even some are in our hearts. Hata dhambi zingine, nyinginezo kwenye nyoyo zetu. Hallelujah. Hallelujah. And we have to repent. Nasi ni lazima tutubu. Hallelujah. Hallelujah. And do you know who makes us to be accepted back? Na je, unajua ni nani anitusababisha tukubalike? The blood of Jesus and Jesus himself. Yesu binafsi na damu yake Yesu. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Blessed be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I want us to go to the book of Ephesians chapter 1 verse 7. Tufungue waraka kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. We have seen that we have been justified by his blood. Tunaona kwamba tumehesabiwa haki kwa damu yake. And we have been saved from the wrath of God through Jesus Christ. Tumeondolewa kutokana na ghadhabu ya Mungu kupitia damu ya Yesu. Let me tell you one thing. Wacha nikwambie, the wrath of God is so painful. Ghadhabu ya Mungu ni ya nyuki. That's why Jesus intercedes on our behalf. Na ndio maana Yesu huingilia kati. The wrath of God. Ghadhabu yake Mungu. If God gets hold of your neck like this, iwapo Mungu atashika shingo yako hivi. Even apostle ikatwa. Hata mtume ikatwa. Even apostle who? Hata mtume yupi? Even whatever prophets. Hata huyo ni nabii. They cannot bring you out of the hand of the wrath of God. Hawawezi kukuondoa kutokana na ghadhabu. The only person who can deliver you from the wrath of God is Jesus. Mtu pekee awezaye kukuondoa kutokana na ghadhabu ya Mungu. But I can be able to remove you from the hands of the devil. Lakini mimi naweza kukunasua kutokana na mikono ya like yesterday. Papo, papo. But when God holds your neck like this, lakini Mungu anaposhika shingo yako hivi, and he says today is today, anasema leo ni leo, today is today, leo ni leo, yesterday was yesterday, jana ilikuwa ni today is today, leo basi ni. Now you know, sasa utajua, that I am God, ya kwamba mimi ni Mungu. People will become mad, watu hata watakuwa wazimu. When the wrath of God fell upon Saul, ghadhabu ya Mungu iliposhuka juu ya Sauli. Do you know Saul was like a mad person? Unajua Sauli alifanyika mtu wazimu. Saul became mad. Sauli alifanyika wazimu.
when he disobeyed God. Wakati alimwasi. And God said, I've rejected him. Mungu akasema nimemkataa Sauli. Prophet Samuel went to God. Nabii Samueli akamwendea. And he was speaking with God. Alikuwa akinena na Mungu. And God said, I've rejected him. Mungu akamwambia nimemkataa Sauli. God rejects you. Mungu anapokukataa. It's worse. Ni mbaya zaidi. Let man reject you. Kuliko vile unavyokataliwa na God rejecting you. Wacha Mungu akikataa. God rejects you. Mungu anapokukataa. He releases his wrath. Anaachilia ghadhabu yake. And that's why it's there, let me tell you. Na ndio maana wacha nikwambie. That's how when prophet Samuel came to God, when speaking to God, na ndio maana wakati Samuel alikuja kumlilia Mungu. The Bible says, Biblia inasema, God told prophet Samuel, I've rejected him. Mungu akamwambia Samuel nimemkataa. And I've rejected him. Nami nimemkataa. He has no place in me. Hana nafasi kati. I have rejected him. Nimemkataa. Let me tell you one thing. Wacha niambie. It's better man to reject you. Ni afadhali mtu akukataa. Rather than God rejecting you. Kuliko Mungu kukukataa. When God rejects you. Mungu anapokukataa. You are in big problem. Uko taabani. You cannot come out of the hand of God. Hawezi kutokana kujiondoa kutoka mikono yake. Let me help you my brothers and my sisters. Wacha niwasaidie ndugu zangu. When God rejects you. Mungu anapokukataa. You are in big problem. Uko taabani. It's better when man rejects you. Ya fadhali mtu akukatae. Hallelujah. Hallelujah. God is very interesting. Mungu ni wa ajabu. When God rejects you, Mungu ana you are in big trouble. Uko taabani. I want us to read First Samuel 16 verses 7. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 7. But the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. The Lord does not look at the things that man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huitazama moyo. Do you know when God rejected this man? Unajua Mungu alipomkataa mtu huyu? When Samuel went there to pray to God, wakati Samueli nabii Samueli alienda kumlilia Mungu, God said, I've rejected him. Mungu alisema nimemkataa. And you know this rejection. Unajua kukataliwa huku? Cause Samuel to go and start consulting the spiritists. Kulifanya Sauli kwenda kuanza kutafuta ushauri kutoka kwa maroho. Because God could not listen to him. Sababu Mungu hangemsikiza. So that's why I'm teaching you one thing. Na ndio maana nawafundisha hivi. It's better when God does not reject you. Ni heri Mungu asikukatae. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu. It's better when man rejects you. Ni heri mwanadamu akukatae. I was just giving you an example. Na nilikuwa nikikupa mfano. That when the hand of God is stretched. Lakini ya kwamba mkono wa Mungu unafold it behind. Na nani awezaye? Samuel could have not folded the hand of God behind. Samuel hangevuta mkono wa Mungu. Because God has already rejected King Saul. Kwa sababu Mungu tayari amemkataa Sauli. Samuel tried. Kwa hiyo Samuel alijaribu. But God said, I've rejected him. Lakini Mungu akamwambia nimemkataa Sauli. And when God rejects you, naye Mungu anapokukataa, he releases wrath upon you. Anaachilia ghadhabu. And the wrath of God is so painful. Na ghadhabu ya Mungu ni chungu. That's why Jesus, ndio maana Yesu, full of compassion, he comes in between for on our behalf. Anaingilia kati kwa niaba yetu. So that we are who we are today. Ili tuwe jinsi tulivyo. Or we could have died long time ago. Ama tungekufa muda mrefu uliopita. Let's go to the book of First Ephesians. Fungua waraka wa Paulo kwa mtume. Ephesians chapter 1 verse 7. Waraka wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 7. We shall read verse 7 alone. Tutasoma mstari wa 7 pekee. In him we have been redeemed through his blood. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. The forgiveness of sin. Msamaha wa dhambi. In accordance with the riches of God's grace. Sawa sawa na wingi wa neema yake. That he loveth on us. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. This is about redemption. Andiko hili linahusu ukombozi. I want you to learn about redemption. Nataka tujifundishe kuhusu ukombozi. This is redemption. Huu ni ukombozi. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, Biblia inasema, in him we have redemption through his blood. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Number 2, the forgiveness of
of sin through his blood. Jambo la pili, masamaha ya dhambi kupitia damu yake. In accordance with the riches of God's grace. Sawa sawa na wingi wa neema yake. Of God's grace. Neema ya Mungu. I want you to understand. Nataka uelewe. About redemption. Kuhusu ukombozi. The blood of Jesus. Damu yake brings redemption in our lives. Inaleta ukombozi maishani mwetu. And what do you understand about redemption? Nawe unaelewa nini kuhusiana na ukombozi? The blood of Jesus Christ, damu yake Yesu, has power, ina uwezo, to redeem you, wa kukukomboa, from the hard situations, kutokana na hali ngumu, or the hardship in your life, ama magumu yote maishani, or whatever the enemy had bound you with, ama chochote ambacho people have been bound by the enemy, kuna watu wamefungwa na adui, there are people who have been bound by witches and sorcerers, kuna watu wamezuiliwa na waganga na wachawi, there are people who have been bound by devil worship, watu wamefungwa na waabudu shetani, there are people who have been bound by curses. Na watu wamefungwa na laana. They have been bound. Wamefungwa. They have been bound by chains. Wamefungwa kwa minyororo. Curses in their lives. Ya laana maishani mwao. Maybe parental curses. Labda laana za wazazi. Generation curses. Laana za vizazi. Ancestral curses. Laana za watu walio. Curses from witches. Laana za wachawi. From sorcerers. Za waganga. Curses from sorcerers. Kutokana na laana za wachawi. Curses from devil worshippers. Laana za waabudu shetani. Curses from antichrist. Laana za wapinga Kristo. And sometimes even name curses. Nata. Name curses. Na laana za majini. You have been bound by all those curses. Umefungwa na laana hizo zote. Now you have been imprisoned. Sasa umefungwa. You have been chained. Umefungwa kwa minyororo. And no one can be able. Na hakuna yeyote. To redeem you from that situation. Awezaye kukukomboa kutoka. Curses of poverty. Laana za umaskini. Curses of lackness. Laana za kupungukiwa. Curses of struggle. Laana za minyongano. Curses of barrenness. Laana za utasa. You have been bound by all those curses. Umefungwa na laana hizo zote. And now you are living under captivity. Na sasa uko chini ya bondage, uko katika utumwa, you have been pressed down, umefinyuliwa, you cannot come out, hauwezi kutoka. The Bible says, na ndio maana Biblia inasema, in the book of Ephesians chapter 1, wa Efeso sura ya kwanza, verse 7, mstari wa 7, that through the blood of Jesus Christ, kwa damu yake Yesu, the blood of Jesus Christ comes in, damu ya Yesu inainuliwa, and redeems you, na inakukomboa, from all those curses, inaondoa laana, from all those situations, inakutoa from all those struggles, inakuondoa katika redeems you. And you become free. Unafanyika huru indeed. Na unafanyika huru redeemed. Umekomboa. You are no longer a prisoner. Wewe si you are no longer a slave again. You are no longer on chains. Wewe umekomboa. Umeweza drunkard. Wapo ya blood of Jesus Christ. Ya Yesu. Redeems you. Unakufungua. Spirit of drunkenness. Sana na roho ya ulevi. Unafanyika huru. You walk freely. Unafanyika huru. Don't stuck again. How Jesus, family, leaves you. I will never stag again. You will not walk like this again. Staggering like a fool. Staggering like somebody who does not know where they're going. And you're going home. You go reverse. You go front. You go reverse. The blood of Jesus receives you and make you walk like somebody's face. Like somebody. Come on to. Ah! That's why I'm walking the way I'm walking. Na ndio maana natembea ninavyotembea. Because I've been redeemed. Kwa sababu nimekombolewa. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. But if it weren't the blood of Jesus. Lakini kama sio damu ya Yesu, like this. Ningekuwa natembea hivi. By the blood of Jesus Christ. Lakini damu ya Yesu. It walk like a soldier. Inanifanya nitembee. Because I'm the army of the Lord. Kwa sababu mimi ni jeshi. Hakuna jeshi. Shaggers. When it walks in the battlefield. I want to finish. Nataka kumaliza. We have been redeemed through his blood. And the blood of Jesus also has brought forgiveness of sin in our life. Leta msamaha wa dhambi maishani mwetu. And I like this scripture. Nami napenda niko hili. The Bible says, Biblia inasema, the book of Ephesians 1 verse 7. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 7. In him we have been redeemed through his blood. Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi. The forgiveness of sins. Msamaha wa dhambi. In accordance with the riches of God's grace. Sawa sawa na wingi wa neema yake. God is full of grace. Mungu amejaa neema. Jesus is full of grace. Yesu amejaa. He is rich in grace. Ni tajiri ana neema nyingi. Oh my God. According with the riches of God's grace. Sawa sawa na wingi wa neema yake. That he lavish on us.
Naye alituzidishia hiyo neema. With all wisdom and understanding. Katika hekima yote na ujuzi. God is rich in grace. Mungu ni mwingi wa rehema. Oh my God. Hey, Mungu wangu. And through that grace. Kupitia neema hiyo. We receive redemption. Tulipokea ukombozi. Through the riches of the grace of God. Kupitia wingi wa rehema na sin redemption. Tunapokea ukombozi. And forgiveness of sin. Na masamaha ya dhambi. And become special people. Tunafanyika watu special. We become a peculiar people. Tunafanyika watu special. We become very powerful people. Watu wenye we become unique people. Tunafanyika watu wasiolinganishwa. Through that grace. Kupitia neema hiyo. We are tunapambwa. Tunapambwa. We are made beautiful. Tunapambwa. There is redemption in Christ. Kwa hivyo kuna ukombozi katika Kristo. Blood of Jesus. Damu yake Yesu. Brings redemption. Inaleta ukombozi. And forgiveness of sin. Msamaha wa dhambi. And according to these riches. Na kulingana na wingi wa the riches of God. We receive special grace. Tunapokea neema. Special grace. Neema speciali. We receive special grace. Tunapokea neema speciali. Neema grace is God himself. Unajua neema ni Mungu binafsi. We receive special grace. Tunapokea neema speciali. That makes us to be lifted from one glory to another glory. Inatufanya tuinuliwe toka utukufu mmoja. Makes us to have special wisdom. Inatufanya tuwe na hekima and understanding. Na ujuzi. And knowledge. Na ukufahamu. Special knowledge. Ukufahamu. Special understanding. Ujuzi speciali. You are not an ordinary woman. Wewe si mwanamke wa kawaida. You are not an ordinary man. Wewe si mwanamke wa kawaida. You are not an ordinary pastor. Wewe si mchungaji wa wisdom of God. Wewe una hekima. And understanding from above. Na ujuzi kutoka juu. You don't make decision like other women. Hautafanya. You don't make decision like other men. Hautafanya. You make wisdom. You make decision. Fanya uamuzi. Like a special woman. Kama mwanamke wa above. Kutoka juu. Somebody with power. Somebody anointed. Mtu aliyepakwa. You don't make decision. Hautafanya. Like a woman from the village. Oh, somebody who don't know Christ. Kama mtu asemjua Kristo. The blood of Jesus. Damu ya Yesu. Makes us. Inatufanya. To be people with special wisdom. Kuwa watu wenye hekima speciali. Hallelujah. And a special understanding. Ufahamu speciali. You know you have some people you can sit with them for a long hour. They don't understand anything. Kuna watu utaketi nao muda mrefu wasielewe chochote. Even in the church you know some people but not this church. Hata kanisani lakini sio hapa. Soweto South Africa. Kule Soweto Afrika Kusini. People don't understand what the preachers say. Watu hawaelewi hata mchungaji anasema nini. But here. Lakini hapa people understanding like yesterday. Watu wanaelewa mara moja hapa the Lord Jesus. People understanding like yesterday. Watu wanaelewa mara moja. We need to understand. Ni lazima tuelewe tunapaswa that is in the blood of Jesus. Nguvu zilizo katika damu ya Yesu. Does it transform our lives? Inabadilishaje maisha yetu? Does it make our lives to be? Inasababisha maisha yetu kuwa vipi? Hallelujah. We are redeemed. Tumekombolewa. Tell your neighbor I'm redeemed. Mwambie jirani yako nimekombolewa. And I have been justified. Nimefanyika mwenye haki. Tell your neighbor I have been justified. Mwambie nimehesabiwa haki. I have been justified. Nimehesabiwa haki. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. Tell your neighbor. Mwambie jirani I have been redeemed. Nimekombolewa. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. I'm no longer a slave. Sio mtumwa tena. I struggle in life. Wamenyang'ana. I'm no longer a slave. Mimi si mtumwa. I struggle in life. Wamenyang'ana. I'm no longer a slave of poverty. I'm no longer a slave of sicknesses and diseases. I've been redeemed from all the sicknesses. I've been redeemed from poverty. I'm no longer barren. I'm no longer barren. I've been redeemed. I'm a unique person. I've been redeemed from today. By the power of the blood of Jesus. I'm not the same. I'm a special person. I've not been bound by the enemy again. And I'll never ever bound by the enemy. My enemy will not buy my vision.